Yes, mugasaka tole kide chato siyo walilo. Mbaka wanta gross pictures wakutu saka siyo wake tole kide. Mbajaga wani wa sinema na watu mawaziko kumukuru. Njaga wekani. Mbajaga wani vile jisho pictures na watu mawaziko kumukuru. Mbati pakita teme ndi. Mbagasawa kutu sako. Kasiwa kutu kende wakasani Andreasi. Njaga wekani. Mbagasaka mkutandika. Mbakarasi watu walilo. Asiri ndege ngeri mwengula wabule nsi ikida masu no kusanyi wawo mngere mwobe indala evi ntubi ikida masu no kusanyi zi wawo wabula teri amanyi wacho wache ikida masu no kusanyi awo nsi nsi ikida masu no kufukuka evi ntubi singa sibi duonje njaga urabe mkasaka watuda kubala kumazi echiriko kutasha uramu Singa bona bali nye debinara bali nye da etanga ugaseko nebisigalide usurogeza kubawonya jaga urabe bano yagamba neda maso kandi bagiye ruda bero kuza maso kwekanya bisiyo ne gwao katonda wange Genchino zunaza sikiza mazi. What's happening? We're gonna go. Bebu za chechi tuka ugo. Tobu za chechi tuka uo. Kisacha ya kutuloka kufon. Bebu za chechi dilila. Mungisaji ya soka na hali nye tanga. Speedy boat. Na soka ajikula. Froki zako taso uramu. Na watu wa singa bona bona bali beda likiride. Chechi soro geza kutuka mwishimu. Banangi jaga wikanye. Uluwa kwa tuwaka sulo geza kwa tuwe singa wa tuwe sewo Kwa sulo geza kwa ngatuta shogulamu Kwa siti tu genda kufua Jaga urabi Hei Aya Kwa tuwe kede sani andriye si Kwa production zinga ulijio Kwa suka ni wada kumazi ni wada kuingini Kwa suka wagende doko Wagende doko ngatuwa ina chakura Wange siwa na wane guwa. Niyo wangungo siga ndewo. Nageza ako simatuka. Niyo wangina kufuwa usanyi ziwewe. Wasinga wako atiku ni wajitabula wa sulo geza kuyongira. Kwa hivyo tulibude mazi. Aya. Kude wanange. Haa. Uwe chizimbe chaja. Uwe chizimbe chidi yao. Uwe ya limeri. Soke ine juujo. Soke uja. Wagino kuja maso ngeiseo Wawula ajiwonye Wawule chaja Chago kubi newebali Wasura geza kota asiwa Aya Mbago olawe Kakunda wange Wakule kena kota asiwa Baso udo tasiwa Ninga zaja si Pigachiri nga gamati chansi Chinala chiguao Ino kubala watu wadu kumushinde gulieri Kwa chikumba suro geza kota shogulamu Mbibu ya soka nebija niwe soka iwa vutikida Mbibu na lukwa tekuwa rusana oru guwao Kekejula oru guwao Nuse nsera Chivu gachona Kona wange Mnolo chido kugwao Bali wagama Yesu Kristo tufude wanange Kino sewo lwa gwao. Hewo shaga. Kino lwa gwao. Sina chi. Mendo vishinga we nabi alibi kutekuwa biwe deo. Wanangi mshatu. Na mkadoga seko necha mkadi ya bewa kafuto kusaweyo. Uro echi meri echaja. Soka chikone ruda. Shaso kane soka chisara. Kono langa wantu wako ateko waduka. Kini anoye bali bali kurutindo. Juka nevi mtu wisiga inevi nabi gira masu no kusanao. Uruchino duwe deo, bandu wago wa maji, ngogashi seko nevisiga lide. Katunda wange, baya vijeno kangabu lijo. Dozo sodo geza kwe kanyaka sine mako. Tusha agena masu, tusha agamu televu, nika waka na seve doka gara. Nga sabu kama wankumi de, mwira baba. All we had to do was follow the damn train, son.